Hello. Leo tutajifunza namna ya kuunga kifurushi cha chuo cha Tigo na kupata GB 2 kwa shilingi 1000. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza nyota 148 nyota 00 nyota 01, alafu alama ya reli unabonyeza okay. Ukiangalia hapa namba 4 una 1000, sasa una GB 2. Kwa hiyo unachagua namba 4 ambayo ni 1000, unapata GB 2. Unabonyeza 1 kuthibitisha. Subiria ujumbe wa kutumia. Wakati tunasubiri meseji tayari umepokea GB 2 kwa shilingi 1000. Kifurushi hiki kinadumu ndani ya saa 24. Enjoy.